kindu cha keli makosala mundu mwe usio nekie ni kuko na kibeti ni kwithwa ni cha ukulia ubendo ye password ya simone lakini ndana kule tu baba sio nenda wambe kwa kukuma na baba sai da bazio panai babu na juu na kote sio kula ni kwa sio by the way nenda tuelea ndo hii mezi ndo tete sio kula ni kwa sio okay nenda ni nai na kuba a weekend ye na nini na si password ye ya simone na wasi okai lobby uisi okai ingi ba muzi wabe ndo password ya lakini ni chao bila kwa maana nai na tena mbona nai mkwa na akili anai kili sungila sen neki ndo ndo wasiana easy ana kwa sio kwa huko easy ana zi baba na jana ni comment yani ana zi nyende bendo ndo ndo wasiana neki ni kuyati yeye kwa Yesu ila yo simple no kwazi ai ni bendo ye nondo 1 2 3 lakini basi wadi tendo hata kupingo ye maliza story lakini ndo maka ndanaenda au pingo ali na maleta na nini is ana bidha chao juu yebe na dina yeye kangweta yeye kangweta point ine na ine siendo ando maileta kuelewa ebindela watu ana na mundu muka yes mundu ume na mundu muka matu ana just as we property ya kibeti chako right na choki beti chaku ni property yaku kila chonde justice wonite ni chamuka yes na choki la kila kina kibeti chaku na chone chaku ambako weka pa ambako ndogo kila nyeni onite ni chaku kila kibeti choki onite ni cha chona kwa na kila ni onite ni chaku ni chenu yeah sienu Yesu sionde ni sienu yes kila kionite ni kibeti chaku ni chaku na kila uonite ni chaku na kibeti chaku sienu isi ondani sienu right you know what it undu kwa ile takwithi yako ile you tito tofauti shondu kwa ile takwithi wako ile ndo tuwasahama undu tuwasahama undu ni tofauti ndo kwa ile takwithi wako ile undu kwa ile takwithi wako ile ni kana ila kibeti cha twana na mundu ume ubikamea property ya mundu longi yes ethani mundu ume ni property ya kibeti.